eternal power, the only show that turns ordinary foods into extraordinary dishes and leftovers into super wonders. Leo tunataka kuonesha kutengeleza special dish cut out for kids from 10 years old and above. But before we do that, tunaanza na nini kwa kawaida? Shopping. Tumetoka jikoni. Sasa tumekuja hapa kwa butchery kununua nyama ya kuku ambayo tutatengeleza nayo meatballs. Mnajua leo ni meatballs na spaghetti. Sasa ukuja kununua kuku kama hii unaangalia, hata ukiangalia display iko sawa tu sana. Hii kuku tunataka kupikia watoto. Unaangalia kuku wenyewe. Isikuwe kuku tena imekaa sana, Unaangalia kuku ambayo ni changa. Changa. Sana sana inakuanga 1 kilo to 1.25 kilograms. Kitu natakiwa kuangalia kwa kuku kwanza, angalia ngozi yake. Ngozi yake inatakiwa kukua clear with no blemishes. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu cha pili, kuku wenyewe isikuwe na mafuta mingi sana. Unatakiwa kuangalia isikuwe na mafuta mingi sana. Kisha naangalia mguu zake na pia harufu. Naambianga watu saa zingine ukienda kufanya shopping, use your common sense na pia mapua. Ikuwe inanuka kitu mzuri. Kwa hivyo, kabla huu mtu anifungie, tutakutana na wewe kwa soko tukinunua hizo vitu zingine. Tuko hapa sokoni. Na apart from the spaghetti na chicken meatballs zile tutatengeleza leo, tutatengeleza pia stuffed potatoes. Hakikisha hiyo viazi aina bruises au kukatika katika, na usichague viazi kwa ile rangi ya green. Pia tutatengeleza nini? Sunshine smoothie, ambayo watoto upenda sana kwa sababu ni kitu tamu. Hiyo utaka ile maembe ambayo imeiva, Maembe mzuri maridadi, lakini kuiva si kusema kuoza, Pia inataka machungwa, machungwa ambao ni smooth, round. Hii aina au type ni mzuri sana kwa sababu inakuanga ni tamu sana. Pia utahitaji mananasi kwa hiyo smoothie yetu. Hakikisha mananasi yenyewe imeiva. Kujua mananasi imeiva, unaangalia rangi. Pia ukivuta hii majani, utoka peke yake. Ukiona inatoka hivi, mananasi imeiva. Mama akinifungia, tukutane jikoni. Hapa tuko na zile vitu tumenunua. Muliona tukinunua kuku, ndio hiyo. Alafu hapa tuko na nyanya. Kama kawaida, mshajua vile sifa nyanya yetu. Nyanya si chukua, tunaikata kamsalaba pale juu, tunatoa kale kakitu wanatupanga pale chini, tunaingiza kwa maji inachemuka dakika 3 ili tuweze kutoa ile ngozi, kisha tunaichop kabisa na inakuwa hivi unaona hii hapa. Hapa tuko na kitu tunaita chicken stock. Chicken stock ni nini? Ukichukua ile kuku, ukichemusha, kuna ile maji, hiyo maji ndio chicken stock. Tuko na kitunguu, tuko na breadcrumb, tuko na hapa tuko na white pepper, tuko na vinegar ambayo tutatumia kupika ile meatball yetu tutatengeleza. Hapa tuko na dania ambayo tumechopia, tuko na chumvi, unajua chakula yote bila chumvi si tamu Tuko na nini? Tomato paste. Hizo ndizo vitu ambazo tutaanza nazo kwa sababu leo ninawaambia tutatengeneza nini? Spaghetti na meatballs. In the show, we always have wonderful guests. Today is not an exceptional. Tuko na guest moja ni mama ambaye ana watoto watatu na anapenda kupika tu sana. So join me in inviting Madam Jackie. You're looking so young. I'm fine, but you're looking so young and fine. Sikia uko na watoto watatu. Watatu. Thank you very much. Watatu. Na hao watatu ni miaka ngapi? Niko na vijana wawili, msichana mmoja, 12-year-old, 8 and 2.5. The girl is 2.5, boy. Bas, umejisikiria, huyo ni mama ambaye amelea, anajua, ana experience ya kulea. Kama wewe uko nyumbani, tunajua pia uko na watoto na una experience. Kwa hivyo tuoge mkono. Jackie, sasa, leo nilikuambia aje, tunatumia nini, tunapika nini? Chicken meatballs na spaghetti. But I also want to teach people how to debone. Kwa sababu mimi nataka kutumia umeona vile tununua kuku ya kishua watu wengi wajui kuchinja kuku. So what you do, unachukua kisu. Kila pahali ina joint. Ukiangalia kama hapa unaweza ikatanisha mara kadhaa. Nafikiri utaangalia hapo na uangalie hapa. Always, by the way viewer, have a heavy knife in your kitchen. And it has to be very sharp, very sharp. Ukiangalia hapa hivi Jackie, simona?
ndio hiyo imetoka peke yake. Umeona? Sasa ukikuta mtu anakatakata kuku na panga, hata anashindwa ni nini? Alafu unaifanya nini? Unaikatia hapo imetokea. Umeona? Hebu angalia. It's so easy. So easy to do. Kwa hivyo unafanya hivyo na hii pande nyingine. Unashukua tu mkono, unafanya hivi. Umeona? Rahisi kabisa. Umeona? Yes. Unaifanya nini? So those are the first quarters. Umeona? Kisha leo nataka tutumie nini? Breast sana sana. Kwa sababu breast one thing huiva haraka, number one. Number two, it's very tender. Na again it's very meaty. What you want to do is cut here, umeona? Sasa kisu hapa unapima hapa katikati, Hapa unagonga hivi, umeona? Ndio. Sasa unaingiza tu kisu hivi, unaipeleka ndani. Sasa unatoa hivi vizuri taratibu. Umeona how easy it is? It is very easy. Do you want to try deboning this one? Cha nijaribu. Please. Then from here, what you want to do, Jackie, is to cut it in small cubes. Can you do that? Yes. 1-inch cubes. Very good job. Brilliant. Viewer, hii nyama ukitaka kuweka kwa processor, ukiweka kwa processor, remember, processor inaweza ipiga mpaka ikuwe majimaji, So what you want to do, unatumia pulse, au hata kama ni speed, unatumia ukiwacha, Kitu mara nane. 1, 2, wacha ikaikae kidogo, piga tena. 3. Yes. Naona umemaliza. Sasa toa uweke ile kuku tumeminza hapa. Then what you want to do now is to make them into several balls, Yes. I always prefer small ones because they cook faster. Yes. Si ndio? Sasa unaitengeza kabol kadogo. Hapa ndio unaitanga watoto wako. You teach them how to cook, Yes. Si ndio? Unawaonesha watengeze tumpira, You can do that. Jikoni ni kusaidiana. Ni kusaidiana. So now the next thing we want to do ni kuweka mafuta hapa ndani. Unaweza tumia olive oil au salad oil. Kisha tufanya nini? Tui brown, for around 8 minutes, Na wewe meanwhile utatengeza nini? Supergetti. Na hii supergetti unapika aje Jackie? Utajuaje imeiva? After 8 minutes, ndio after imechemka. Unajua utaki hive sana, juta itashikana sana. Unapika, unasikia iko al dente. Hiyo ni jina ya Italiano. Kwa sababu pasta is an Italian dish, Yes, it is. Sindio? Yes. Na imetengeza na unga ya ngano, by the way. Unajua jengu wanaulizanga hii spaghetti tunakuranga imetengeza na nini, Kuna ingine wanadhania inapandwa kwa mta. Guys! Mimi najisikiria. Unawaza unafikirianga spaghetti na tarongo kwa kuna pali na kuzwa kwa shamba. Hapana. Ni unga ya ngano, Unga ya ngano. So Jackie, are you seeing what I'm doing? Yes, I can see. You notice I'm not turning. Yes. I'm not turning this because a lot of people will want to start turning this. Yes. What happens is that ikuwa utaogojea hii chicken, nyama ya kuku. Ikauke chini. Itashika karai, Kwa hivyo unaipa ya muda, ifanye nini? Iive vizuri, Ndio igeuze. So you can use the tongue to do that. Yes. If you don't have the tongue, you can always do what? Use anything that is practical, Spaghetti naona iko sawa. Iko sawa kweli? Yes. How do you do it? It's always nice to check, Tunaendanga quality control jikoni, Unaangalia 8 minutes, Yes. Hebu nishike kijiko. Jakitoa, imeiva, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Viewer, we told you again, once you do your spaghetti, you can do your spaghetti up to 3 days before, All you need to do is shock them in ice cold water or running water. Ili iwache kufanya nini? Kuendelea kuiva. So Jackie, nafikia hiyo iko sawa, Sasa ukimaliza hivyo, nataka tutengeleze viazi. So viewer,
Remember, today we are also doing stuffed potatoes. And we are going to stuff them with what? Mincemeat. Uh-huh. Yeah, beef, eh? Yes. Na sweet, na mahindi, eh? Yes. So, microwave again. Uh-huh. Si mshindo kuchukua sufuria ati nini? Mm-hmm. Unachukua hizi viazi, unachukua fork. So, viewer, before you put your potatoes in the microwave, make sure you make some holes using a fork, eh? Ndio, unaona, hata unaweza fanya hapa simba kwa uwekea kwa sahani, unaona? Unadunga dunga, ndio ikianza kuiva, ile steam, inapata pali ya kufanya nini? Ya kuescapea. From there, Jackie, always use microwave friendly items, kama hii tunaweza tumia hizi. Mbona nisitumie hii? Eh? Kwa sababu sa zingine, kama si microwave friendly, hata unasomanga hapa chini, kama hii umeona, imeandikwa hapa. By the way, ameuliza swali mzuri sana. Mbona nisitumie hii? Geuza hii sahani hapa chini. Imeandikwa na kisungu. Kisungu mzuri sana. Not recommended for microwave. Na hii material ni gani? Melanin. So please, hata ukichukua sahani yako, hapa nyuma inakuanga na maagizo. Soma. You just don't put anything, eh? Yes. Kama vitu ya chuma, kama fork hii. Ukiweka kwa microwave ni bomb, eh? Yeah. Okay? So microwave... Unaweka vitu friendly. Glasses are very microwave friendly, eh? Yes. Unaweka ndani. Tutaiweka kitu dakika saba. Na iko itakuwa imeiva tunaongeza vile ni nawaambianga kila saa dakika moja moja mpaka iive au mbili mbili, eh? We are ready to go. Ah. We go to the next stage. Umeona? Yeah. Wekelea sufuria hapo. Sasa chukua mafuta. Weka ndani. Kawaida lazima tuchukue break tukunywe kikombe ya maji au sio? Eh? So guys, see you after the break. We are back from the break. Na sasa Jackie, unaona? Naona. Look at that. Ooh, beautiful. Look at that. Nice. Eh? Look at that. Awesome. Awesome. Mm. Umeona? Imeiva. Hiyo iko sawa kabisa. Mm-hmm. Una kitu nasemanga Jackie kila wakati, eh? Yes. Usikue na haibu kama ukupika. Yeah. As a mpishi, mbako anafanya kitu naitangwa nini? Testing. Quality control. Aha. Quality? Control. Eh? Unaangalia quality ya chakula, eh? Na hapa ndio nakuranga na style. Hada isugenda na madongo na mkoroko utakuta umeungua ulimi yote, eh? Do you need to add anything, Jackie? Some salt. Some salt? Yes. Okay. Do the owners? Mm. Okay. Kidogo too. Good. Ameongeza. Do you need to add some paper? Some black paper, yes. No, we can add white paper. Oh, we have white paper. Hapo tunaongeanga kisungu. Kisungu. Kwa sababu ya chakula shika. Ah, ndio hiyo. So for white meat, we recommend you use what? White paper. And chicken is white meat. Mm-hmm. Kazi rahisi. Then we can put it aside. Sasa hiyo chicken meatballs ikae hapo. Now, viewer, the next thing we want to do is stuffed potatoes. For the stuffed potatoes, we are going to use mincemeat, yeah, beef. Okay? We are going to use cheese. But then again, cheese is optional. If you can't get cheese, don't worry. The stuffed potato will still come out very well, eh? Hapa tutatumia red pepper. Na pia hii, unaweza tumia ya green, ya yellow, whichever color utapata, eh? Hapa tuko na mahindi, eh, ambayo ni boiled maize, eh, tumeshachemsha tayari, iko ready to eat. Hapa tuko na kitunguu ambayo tumechop vizuri, tuko na mafuta hapa, tuko na chumvi kama kawaida, tuko na margarine hapa, tuko na dania, unaona dania, hapa tuko na maji, tuko na dania ingine, hapa tuko na white pepper, tuko na tomato ketchup, ikiwa una tomato ketchup, unaweza tumia tomato sauce, na pia uongeze kanini tomato paste. Okay, so viewer, for your stuffed potatoes, as Jackie waits for the pan to heat up, unakata hapa kidogo. Umeona hapa unakata kidogo ili uweze kusimama, eh? Umeona Jackie, eh? Mm. Unakata kidogo ili uweze kufanya nini? Kusimama. Simama. Kisha unaikata hivi katikati. Viewer, you see what I've done?
so that it can stand on its own. Unajua wazazi wengi kwa nini watu wapendi viazi? Mm. Wazazi wengi wanapikanga tu ile ya kukuchemsha getoero. Unajua ile ya getoero? Eh? Stew. Maviazi zimetupwa ndani. Hao watapenda itengeleze ikuwe kitu maridadi, eh? Mm. Sasa chukua ile kijiko weka ndani. Umeona? Mm. Weka ndani. Mtu tuseme president amekutembelea kwa. Unajua unaweza angukia. Yeah. Akutembelea tu umupee hii. Mm. Anakuwa mgeni wako regular. Au mtu yoyote. Yeah. Eh? Lakini nasemanga wale watu wa maana, the most VIP kwa maisha yako ni nini? Jamii yako. Pachana na hawa wengine. If you don't have the cheese, you don't have to worry because it's optional. Eh, viazi yenyewe imetosha, lakini kama uko nayo bakisha sehemu kidogo, weka ile cheese katikati, eh. So ukifanya hivi, the next thing tunataka kufanya, tunaipaka nini? Mayai au maziwa. Ili ifanye nini? Ya kufanya i brown vizuri, eh. Eh, kwenye oven, eh. So you can take just a little bit of milk. You can apply some milk on top of this. What is the purpose of the milk, eh? It helps it brown nicely, yes. Eh? It's for the browning purposes, eh. So you can use either an egg yolk or milk. Eh? Yes. Remember, also milk is a very good source of protein, calcium, and kids need a lot of magnesium. Yes. They need a lot of protein. They need a lot of carbohydrates. Don't forget that. Eh? Yes. Good. So kisha fanya hivi, tunachukua nini? Mabati ya oven, eh? Mabati ya oven. The next thing tunataka kufanya ni kuweka wapi? Kwenye oven. Oven. Eh? Yes. Chukua mafuta kidogo. Paka ile mabati, eh? Mm-hmm. Unapaka tu ya kuzuia nini? Isishike. Because itaki ishike. So unapaka na brush. Kwa hivyo hapa tumewekelea hii pan, tutafanya nini? Tutatoast ile spaghetti yetu, eh? Viazi zime brown vizuri sana. Tutoe. Voila, hebu angalia. Hebu tazama hiyo. Eh? Tazama hiyo. Umeona hiyo vile imetokea mzuri, eh? Kabisa. Ime brown vizuri kabisa. Good. Wekelea chini na uchunge usiungue. Be very careful. Sasa, hiyo tuachane nayo hapo. Tuhakishe hii. Tutaka kufanya nini? Kutosi ile spaghetti, eh? Spaghetti ambayo ulikuwa umetengeza. Sasa tunataka kufanya nini? Plating. Na ile chakula tuweke wapi? Pale. Iko tayari. Today I want to show you a special leftover thing that you can do with your spaghetti and chicken meatballs. And of course you're going to do a beautiful accompaniment that is a beautiful smoothie. Na tunaita nini? Sunshine smoothie. What we want to do before we do our smoothie, we want to teach you today how to make a samosa. Of course, as you can see, viewer, we have a dough that we had already done earlier. This dough ni kama ya chapati. Na najua hakuna boma watu watengelezi chapati.
Sindiyo Jackie, eh? Kweli. Kwa hivyo hii doni kama ya chapati, lakini just for the sake yako kujua, tumetumia 200 grams of flour, tumetumia 50 grams of margarine, tumetumia 75 milliliter ya maji na half teaspoon ya chumvi. So what you do is you want to make the shanshan smoothie. Yes. Kama tunangojea nini? Tunangojea ile manda ive. Iko sawa. Umeona? Umeona hiyo kufura, eh? Yes. So that's how you know it's ready. It's ready? Yes. So viewer, you can see what we've done our samosas, we just wrapped them, and our oil is just about ready. Jackie, yes. Umuona vile tumetengeza vitu maridadi, eh? Sasa tunataka tuzimaridadishe hata zaidi, eh? Mm-hmm. Kwa hivyo you can do a bit of garnishing. Nisaidie kubeba hivi. Naambianga watu unakula na macho kwanza, eh? So we have our chicken meatballs served with spaghetti. Mm. And a beautiful homemade tomato sauce. Alafu hapa tuko na, for the first time ever, spaghetti and chicken meatball samosas. Na pia tuko na stuffed potatoes ambazo tumestuff na nini? Tumestuff na mincemeat ya beef. Alafu tuko na a very healthy drink ambayo ni nini? Sunshine smoothie, which is very good for your kids, eh? Like I say, eat healthy, stay healthy, live healthy. I've been your host, Chef Daniel Mongai, and Jackie Maina. And until next week, this has been Pika na Power. Sasa umeona ile chakula tumepika leo. Mimi nataka wewe ujaribu kupika hiyo chakula. Kisha chukua ile simu yako, ipige picha moja mzuri kabisa maridadi, alafu uiupload kwa social media pages zetu. The food was so delicious. I'm going to make this for my family over the holidays. I love the samosa, the spaghetti, the meatballs. They were very, very yummy. I'm sure that I'll tell my mom to make for me that my favorite food I've ever tasted.